KTN. Naam, siku moja tu baada ya mrengo wa Linda Wananchi unaongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuandaa mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Kakamega, sasa viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi ya nchi wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wamepuuzilia mbali mrengo huo. Wetangula na wenzake wanadai kwamba mrengo huo hauna makali kwa kuwa ni wa viongozi wageni kwenye siasa ambao hawana uzoefu wowote siasani. Martin Opio anaripoti kuhusu ubabe wa kisiasa katika eneo la Kia kejeli Jumamosi kutoka kundi linaloongozwa na Edwin Sifuna wakiwa kaunti ya Kakamega. Spika wa bunge la seneti Moses Wetangula na wenzake kutoka magharibi mwa Kenya sasa wanatoa makucha na kutaka mrengo wa Sifuna kuwaheshimu viongozi wakuu wenye tajriba. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandez Baraza aliyetajwa pakubwa kama wale waliokuwa na nia ya kuvuruga mkutano wa Jumamosi ameupuzilia mbali mkutano huo akidai ulisheheni cheche za matusi na uchochezi wa maandamano bila ajenda. Hakuna kiongozi atakumbukwa kwa sababu ya matusi au kusimama kupiga kelele na kurushia wengine maneno machafu. Jana niliona mkutano pale Kakamega, ajenda yao ilikuwa ni maandamano. Na mimi nataka kuambia wana Matungu na wana Kakamega ya kwamba sisi tuko imara kwa laini ya maendeleo tukiongozwa na rais wa jamhuri ya Kenya. Eneo la magharibi kwa kiasi kikubwa limekuwa likifuata mwongozo wa hayati Raila Odinga na chama cha ODM. Spika Wetangula na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi wamekuwa pia wenye usemi katika eneo hili. Wetangula akitaka jamii ya Mulembe kuungana wakati huu nyuma ya Rais William Ruto. Wafuasi wa ndugu yetu Raila Odinga na ODM, wale ambao tulitembea na Rais Ruto, tuko timu moja. Tutembee pamoja, tufanye siasa ya maendeleo. Msaidizi wa Rais Faruk Kibet akidai kuwa mrengo wa Linda Mwananchi unafadhiliwa na maadui wa jamii ya Mulembe ili kuivuruga na kutoafiki azma yake ya kumrithi Rais Ruto mwaka wa 2032. Hapo hapa mnaambiwa muanze karata ingine. Mtakubali watu wa Western kwanza karata? Mimi nilikuwa nafikiria William Ruto akimaliza, na ni hivyo ndivyo inatakiwa hivyo. Mtu ya Western Kenya akalie kiti bila kwa mkabila. Viongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi walitajwa kama viongozi chipukizi ambao siasa zao hazina uwezo wa kudumu. Hawatofautishi maneno. Hawajui hata kwa sasa hakuna kura inapigwa kesho. Hakuna kura inapigwa mwezi ujao. Hakuna kura inapigwa hata mwaka hii ya 2026. Kura itapigwa kule 2027. Haya yanajiri huku gavana wa Bungoma Ken Lusaka akizindua kikosi cha mashinani cha kuhakikisha Rais Ruto ameshinda hatamu ya pili ya urais. Let us convince our people. Let us tell them why, for example, Mheshimiwa William Ruto should be re-elected. And those are the facts that we are arming you. And also, you know how you also package. Martin Opio, KTN. Naam, tusalie katika siasa mtazamaji. Muungano